mashabiki ambao walikuwa ni wachache ni mechi ya juzi ambayo ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Ile mechi ya Simba na Yanga ni kwamba asilimia kubwa mimi najua kati ya wananchi na wananchi wapi ambao ni wengi. Si mimi ninavyojua asilimia kubwa wananchi ni wengi zaidi kuliko wananchi. Wananchi ni wamiaji. Kwa hiyo mchezo wa juzi asilimia kubwa ndio sababisha tushinde kuingia mle uwanjani ni mfumo wa TFF. Wangeweka usawa, uwe sawa kwamba hivi mkiingia kwenye mchezo mapato yawe nusu kwa nusu. Sisi asilimia kubwa mle ndio tukijia zaidi kuliko wao. Na wao tumefanya vile ni kama vile kulipiza kisasi kwa mwaka jana walishinda kupromote ile mechi ya kwetu ya Simba na Yanga kwa sababu ya kujua kabisa kwamba sisi tunachukua mapato yote naenda Yanga. Na ndio maana wao na sisi tumeasimia kubwa tumemshana kama mashabiki huko chini kwamba jamani tusiwapelekee kipato wao. Umeona kwa sababu mwaka jana wao walitufanyia. Kwa hiyo kwa sababu huo ni mchezo wa kwetu na ni mchezo ambao tunautaka zaidi na ni mchezo ambao tunautaka matokeo. Asilimia kubwa wana Yanga mpaka saizi hapa wanahamasika na wanahela ziko ufukoni ambapo kwanza mda wote saizi hapa wanataka kukata tiketi. Kwa hiyo tunahitaji kupata tu utaratibu wa viongozi, tunahitaji kupata muongozo ili watu waanze kukata tiketi. Na mimi mpaka ninaongea hapa saizi hapa ninahitaji kupata tiketi 500 ambazo najitoa mimi kutoa hela yangu mfukoni. Sawa. Nahitaji kutoa tiketi za watu 500 kutoka mfukoni mwangu mimi nakata tiketi hapa na subiria ni utaratibu kutoka kwa viongozi. Kwanza hata wewe mwenyewe aliali anajiuliza na ana maswali mengi sana ya kujibu kwamba yule mpinzani ambaye aliweza kutoka hapa 2-2 hapa taifa ndio mpinzani leo amekula goli 5 ambapo kama alikuja na betipa 5 atakuja na vitanda atakuja na magodoro atakuja mpaka na sufuria hapa ndani hapa. Na tunawaahidi kwamba wao watazali hii Yanga waliyotegemea miaka ile sio Yanga miaka ya sasa. Hii ni Yanga ya Harris, hii ni Yanga ya JCM. Kwa tunaomba wana Yanga tusimame kidedea, tusimame tuwe pamoja. Jamani tunaenda kuchukua ushindi tena kutosha ndani ya Ahly.